Sasa sasa vile nilikuwa nakwambia. Huyu jamaa alilewa mpaka akazima. Tukambeba hadi kwa club. Lakini shida yake alilemewa pesa. Sisi ndio tunambaia kamera. Kwani alilemewa aje? Unajua hizi vitu hazitakangi haraka. Mtu umebaia pombe na anazima. Alafu unajua bili yako. Kabla hujakunywa pombe unajua ni vizuri ukule. At least na si ati chakula hivi. Kama ni ugali unakula vizuri ugali na mboga ya kienyeji mzuri. Shida hata iko hapo. Unaona? Shida ni kubaiwa na lazima kwa pesa wenyewe. Hiyo ndio shida. Sasa huyo mtu hatuwezi endana naye maana. Ndio maana nilikuwa nakwambia. Mimi nikubaia pombe alafu lazimia. Kwanza sasa hiyo ni nini? Hiyo mtu ni kama mtoto. Hiyo basha na lazima kwa bili yako. Na sasa haikuwa basha maana sasa. Na sasa sisi unajua mimi nataka sasa tuanzishe ingine kali. Basi sasa mimi nataka unajua na watu kama hatufai kuita. Watu wanazimiwa. Uko na plan? Una maana. Boy itoe. Usiogope. Unajua mimi niko na plan. Unajua wewe tumetoka na wewe mbali kabisa. So kitu mimi nataka tuandae bonge la bash. Bonge la bash wazimu sana. Bonge la bash. Unajua wewe kama wewe najua sasa financially hauko mbaya sana. Mimi niko sawa. So mimi nataka tuchange hata kama ni 40,000. Hata ukisema 50 naweza toa. Tukue na around 80k. Unajua 80k ni bash nyingine tutanunua zile pombe za maana, vyakula vya maana, tutafute warembo wa maana, tuende kwa sehemu za kifahari kama ni lodge, maresto, zile za sehemu za kifahari. Tuchape bash yetu kitu ya maana hiyo. Kwanza uko na warembo? Warembo ndio unajua usikue pombe. Tukikuwa na wewe umetoa 40, mimi nimetoa 40. Tuko na 80. Unajua warembo wa siku hizi ukishaonyesha hela hivi wewe unajua ushawateka. Kabisa. Hawa warembo siku hizi ukishaonyesha tu hela hivi. Pesa tunatuma wapi jamaa? Tunakutumia pesa. Kuna coordinator wangu ambaye atakuwa anajaribu organize hiyo bash. Tunaweza tumtumia mimi hata 40k zangu, acha tu nimtumie sasa. Hiyo namba nampea sasa. Ila natuma 45 pamoja na kutoka. By the way natuma 45. So pesa nipe hiyo namba. Hiyo namba ndio hiyo account number. Account namtumia tu kwa simu direct ndio. So unajua yeye ndio organizer wetu. 07. Hiyo iko sawa. So nenda hapo kwa M-Pesa tumtumie hiyo pesa haraka. Shamtumia. Very good. Ndio very simple. Sasa umesema kila kitu iko set. Lakini ndio wewe unapenda na simu hapa inaingia. Unajua hii ni simu madai. On madai? Bwana. Hey. Hello mom. Habari ya nyumbani? Sisi tuko salama huko Nairobi. Labda wewe niambie kule mko vipi? Ulikuwa na shida? Shida gani? Kwa hivyo ulikuwa unataka nikusaidia aje mama? Ulikuwa unaitisha 10,000. Sasa hivi? Lakini saizi mimi sina 10,000 saizi. Kwa sasa kazi yangu najua ilikuwa na changamoto mingi, sasa hata hela sina kwa sasa. Lakini sasa nikipata nitakutumia tu. Sawa. Unaona sasa madhe. Huyo nishampanga sasa. Unajua sasa anataka nimtumie do. Na bash sasa unajua nikianza kumtumia do hizo pesa zitaanza. Hiyo bash yetu itaharibika. Unajua kubaki na pesa. Hapana, madhe wachana naye kwanza akae bana. Unajua madhe wengine wanasumbuanga hivi. Ama naweza kutumia pia mtumie. Hapana, tupige bash. Sherehe kitu cha maana. Sherehe kitu. Rule number 1, sherehe kwanza. Alafu vile itakuja baadaye. Kwa sababu hiyo msimu bwana. Watu wa nyumbani wanaona kila mtu ako na pesa. Huko maybe utaenda huko kama festival hivi. Alafu tutoza sherehe ishe. So nishaongea na organizer wetu. Nishapata place kila mahali, vyakula, booking, hata tu rooms ashaunda. Vidosho wako pia. Kwa hivyo wacha tuone mambo itakuwa namna gani. Tukunywe kachai pale. Wacha tukunywe kachai hapo. Hapa bana kuna baridi mingi. Wacha organizer